Wanafunzi wengi katika kaunti ya Trans-nzoia hawajapata fursa kukata kiu ya elimu kutokana na ukosefu wa sare za shule. Kama anavyoarifu shitiabayi, umaskini umechochea hali hiyo, huku wadau katika sekta ya elimu wakiitaka serikali kuwapa wanafunzi sare za shule. Kuchanika kwa sare hizi ni ishara kuwa wengi wanafunzi wanakabiliwa na wakati mgumu kumakinika kwenye masomo. Umaskini ukichochea hilo, na walimu wakiafiki kuwa idadi kubwa imesalia nyumbani kwa kukosa sare za shule. Tumekuwa na shida nyingi. Kuna wanafunzi ambao ni wazuri sana katika masomo kwa darasa, lakini kwa ukosefu wa sare ya shule wanakosa kuja shule, na wengine wakiwa shule hawezi wakatulia wakasoma, maana wanaona kama wanaibika. Maybe in English I would say they have that low self-esteem, so you find that they cannot settle down and concentrate. Pisa imeathiri, kwa mfano shule ambayo ninayo toka ni shule ambayo iko karibu kwa slum. Tumekuwa na tatizo kubwa. Nakumbuka tumekufanya na admission ya this year, kuna watoto wamekuja bila sare ya shule. Ikalazimika walimu waende kwa kichichi, watafute wale ambao walifanya form 4 na wawape uniform. Japo baadhi wamefanikiwa kupata msaada wa sare kutoka kwa hisani, serikali imeraiwa kuanzisha mpango wa kuwapa sare wanafunzi wasiojiweza ili kuwezesha kutimiza ndoto yao kupitia elimu. Jambo lilonisukuma ni kwa sababu nimekuwa nikikutana na watoto, na pia kuna wengine wanakuja hata kwa duka letu kununua, na ukiangalia hali vile wako ni watu hawajiwezi, wanajaribu hata ile kubargain, lakini hata pesa wanazo haziwezi hata toselesha ile budget inayotakana wanunue. Wanauza sare wanasema wamejizatiti kuhakikisha bidhaa hiyo inapatikana kwa bei nafuu. Japo anasema mswada uliowasilishwa bungeni na mbunge Gadhoni wa Mshomba kuwa serikali inapaswa kudhibiti usanifishaji na uzalishaji wa sare za shule, wakisema uenda wakapata hasara kwani wana sare nyingi kwenye store. Wito wangu kwa serikali yetu tukufu, naomba ituruhusu tuendelee na kazi zetu, na kusikue na ile monopoli ya watu fulani ndio wanafanya hiyo kazi. Hiyo ndio inasababisha sana sana hiyo mambo ya bei ya vitu kwenda. Gadhoni, mheshimiwa Gadhoni wa Mjomba, hiyo toa motion. Wewe ni mama. Umekuwa mwanafunzi. Wewe uwezi kuja na uniform inafanana wakati leo unasema kwamba ukiingia supermarket hata mtoto ameingia blue room, msichana. Mimi ni baba wa watu vijana na wasichana. Itakuwa itatambuaje mzee kama wamekuja ameingia town, ameingia kwa disco. Najuaje? Na utasema ni celebrity ama sio, ushujo gani? Haiwezekani. Kwa mjibu wa Gadhoni, mswada huo unalenga kupunguza bei ya sare za wanafunzi humu nchini. Chama cha wafanyabiashara kaunti ya Trans-nzoia sasa kinaitaka serikali kuhakikisha kwamba inarejesha chini ushuru unaotozwa kwa bidhaa za kutengeneza sare katika taifa hili. Collins Shitiabayi, runinge ya Citizen, kaunti ya Trans-nzoia.